Bahati tumefika, serikali hata isituambie chochote. Kama wanataka kutekeleza kitu, watekeleze na huko sisi tunajionea tuko na macho. Kwa sababu mambo ya uongo hatutaki. Mambo ya kuambia Wakenya unga ni 170, hiyo maneno waende waambie nchi jirani huko. Kwa sababu sisi ndio tunanunua, we know the price. Mambo ya kusema tutapunguza gas up to 500 to 300, pia waende waambie nchi nyingine. Kwa sababu baadaye wanakuja wanatuambia ni mitungi. Do you know how many Kenyans wako na mitungi hapo wameshindwa kulifiri? Mnaongezea mitungi zingine za kasi gani? Mama ya kutuambia mnatufinya kwa sababu budget mnatumia Uhuru. Hata kama tujui maneno ya budget sana, budget ya Uhuru haikuwa na kitu naitwa 50 CSs, assistant CSs. Hakukuwa kitu kama hiyo. Haikuwa na office of the first daughter of the president. Haikuwa na office of Musadia and na bibi yake huko. Haikuwa na kitu kama hiyo. Tena nataka mtuambie, how do you deal with cartels by increasing the price of sugar up to 220? How do you deal with cartels by increasing the price of fuel up to 182 shillings? And how do you also deal with cartels by overtaxing Kenyans? Nataka wale watu wote walikuwa naitana Uncle Willy, Uncle Willy, muende muambie huyo uncle wenu, ama muachane naye asikasirike ajikune kitofu.